created in me a clean heart and purify me, purify me. Create in me a clean heart so I may worship thee. Everybody say yeah. Wengine umekaa hapa tu na unachukia Wakikuyu kama nini? Eh? Angalia mtu usimwambie kitu, angalie tu uso. Na ukae karibu na mtu. Nikisema uangalie mtu, angalia mtu. Hata wale wageni mmekuja kuambia watoto, let's cooperate. Angalia mtu hii mwambie. Wewe unaenda kanisa na upendi kabila fulani. Eh? Biblia inasema hata ukiwa na lugha za malaika, hata ukifanya miujiza gani, kama una upendo bure kabisa. Ambia jirani yako bure, tena bure kabisa. Uliza mtu hivi, jana jioni mlikuwa mnaongea nini na yule rafiki yako? Uliza huyo jamaa amekaa hapo. Muulize, jana jioni mlikuwa wapi na mlikuwa mna discuss nini? Hebu uliza huyo jamaa. Si sahihi anajifanya ameokoka sana na kwa hapa chache. Muulize jana mlikuwa wapi? Mna discuss, mnakunywa kachai hapo ama kasoda? What are you talking? Hii Kenya hii, hey, Mungu atusaidie. Hallelujah. You know Kenya sio mbaya. Lakini kuna watu wa Kenya ambao wanakataa kubadilika. And you do know what the devil is fighting this nation. Ili taifa, Afrika mzima. Afrika mzima. Kenya ni nchi ambayo you cannot ignore. Hello? Kio maana na yeno lote ikitondekia Kenya, kila mtu yoyote Afrika lazima atasema Mungu saidia Kenya. Kenya ni nchi ndogo Afrika, lakini iko na kibali cha Mungu. Unahitaji kuona zaidi ya kile unaona saa hii. Kuna watu ambao mnaona tu ubaya Kenya, mnaongea tu mabaya kuhusu Kenya. We need to speak positive about our country. Hello? Bwana asifiwe. Na marafiki zangu kutoka Marekani ambao wanatuombea, wananiambia, jana mwingine akanitumia ujumbe, anasema we are praying for your country. Kenya is a beautiful country. Huyu ni mtu ako wapi? America. Anasema Kenya is a beautiful country. Lakini Mkenya mwenyewe anaongea vitu zingine. Likuwa Rwanda juzi, Sunday tulikuwa church where I was preaching. And baada ya kumaliza kuhubiri, pastor wa hiyo kanisa, hata mimi nilikuwa nimesahau, akasema leo ni siku ya maombi Kenya. Tusimame tuombe Kenya. This is Rwanda. Lakini kuna mtu hapa hata kuenda maombi. Akasema maombi ya nini? Ambia jirani yako, ukiomba usaidii Uhuru Kenyatta au usaidii Raila, ukiomba unajisaidia wewe na watoto wako. Naona wale watu ambao wamenaswa sana na wengine wamejubilate sana, hata makofi hawezi piga. Na kuambia hivi, ukiomba usaidii Uhuru au usaidii Raila, ukiomba unasaidia watoto wako na familia yako. Na kuna watu hawa kuomba. Uhuru anaitisha maombi, yeye ni nani? Sio nani anaitisha maombi. The Bible says pray without ceasing. Iwe imeitishwa maombi, ijaitishwa maombi, let us pray. Wakenya ni wazuri wa kuomba zaile kuna skirmishes. Tunangojea mpaka zaile tumepigwa, ndio tunaambia watu waombe, watu tubu. Where are you? Biblia inasema kesheni mkiomba, kwa sababu hamjui sala wala wakati. Sasa you don't pray. Nyinyi mnaongojea tu saa ile kumetokea kitu, ndio mnasema hey, Mungu saidia. We forget too quickly. Tumesahau 2007.
Tumesahau 2013. Uliza jirani kwa mbona umesahau haraka hivi? Umesahau. Bwana asifiwe. Ambi